Ngoja nisisitize hili kuhusu elimu ya mafuta. Kuna mafuta kimiminika na kuna mafuta mgando. Mimi leo nataka nijikite kwenye mafuta mgando. Mafuta mgando yapo aina kuu mbili. Kuna mafuta ya mgando ya kutengenezwa na kuna mafuta ya mgando asili. Kwa mfano, mafuta yanayotoka kwenye nazi, asili yake yanapofika kwenye ubaridi fulani, mafuta yale huganda. Hakuna binadamu aliyoyafanya yawe na tabia hiyo, ni nature. Mafuta yatokanayo na maziwa, samli ya ng'ombe na siagi ya ng'ombe, asili yake ni kuganda. Yaani hakuna binadamu aliyoyafanya yakawa na tabia ya kuganda. Mafuta yanayotoka kwenye nyama tunaita beef tallow. Mafuta haya asili yake ni kuganda. Mafuta yanayotoka kwenye michikichi ni mafuta ambayo asili yake yana tabia ya kuganda. Kwa hiyo unapokuta mafuta hayo yapo yamehifadhiwa vizuri, tambua ya kwamba yanafaa na ni mazuri kwa matumizi yako. Kwanza, yanastahimili moto. Ni mafuta ambayo yanapokuwa yanatokota hayazalishi sumu nyingi kwa sababu ni imara kwenye moto, na unapokuwa unapikia yana virutubisho vingi kwa sababu hayajatengenezwa kupitia mlolongo mrefu, yatakusaidia kulinda afya yako. Mafuta ya mgando ya kutengenezwa ni yale mafuta ya mbegu yamechukuliwa yakapitia mlolongo mrefu, tunaita hydrogenation. Mafuta haya si mazuri kupikia chakula. Sasa hivi kuna teknolojia nyingi za kubadilisha mafuta yasiyokuwa na tabia ya kuganda kuwa mafuta ya mgando. Haya mafuta si mazuri, na mafuta haya yanapigiwa chepuo sana yakiitwa mafuta ambayo ni cholesterol free fats. Ni mafuta mgando yasiyokuwa na cholesterol. Usitumie mafuta yoyote yaliyopita katika mlolongo mrefu. Wakati yanapitishwa katika mlolongo mrefu, mafuta haya ni dhaifu, hutengeneza sumu ambazo huenda kuathiri viungo vya mwili. Kwa hiyo kitendo cha kutumia yale mafuta kuweka kwenye mboga zako, kupaka kwenye mkate, kuweka kwenye uji wa mwanao, unajiathiri. Ndo maana hauishi kusumbuka na pumu ya kifua, pumu ya ngozi, shinikizo la damu, matatizo ya mvurugiko wa homoni, uvimbe kwenye kizazi, kansa na maradhi mengi, upungufu wa hisia za tendo la ndoa, upungufu wa hamu ya tendo la ndoa mwanamke. Yote haya yanatokana na sumu zinazotoka kwenye hizi vyakula. Sumu hizo zimekusanyika kwenye damu. Tambua kwamba tuna mafuta ya mgando asili na tuna mafuta ya mgando ya kutengeneza. Sasa unapoenda dukani unatakiwa ufafanue vizuri